Shufa. Kwa hiyo yani toka mdogo nataka nikupeleke kwa mamangu nika kupe chipsi na kuku. Ish. Shu. Nimefanyaje? Nisikilize basi Shuva. Unajua uwe ni mwanamke ambaye kila nikikuona Sikamu kwa basi ndo nasili kwenda mina mambo yangu ujue. Sangapi saizi? Yani mimi na wewe natamani tuwe mwili funguka basi mwili mmoja lakini kama mimi tu Shuva mtaka kuondoka mi macho yangu yana mali salama hapa salama salama bwana wenda mita yote upo ka mwanga bwana acha kuji kutolesha vitu bwana asifanya haraka mapenzi ya mama mzazi yani mapenzi ya mama angu mpendwa kufanyaje mimi nilikuwa toka darasa la kwanza la pili la tatu wewe babako na Oya. Oya. Kutongoza sio mchezo mpya. Kutongoza? Yeah. Ah, ukiona mpaka umemtongoza mtoto kakukubali kweli kweli. Yaani anakuita baby na anakuona muita baby. Yeah. Ah, sio mchezo. Yaani nimekutana na Mbasa huko. Ah. Yeah. Kutongoza? Kutongoza kipaji. Mbasa na chini tu namna hii. Yaani aliposimama yeye kuna shimo kuanzia hapa mpaka hapa. Shimo hilo. Baada mtoto wa kike ndo alete swaga zile. Oya, Mbasa hayawezi. Yule mtoto yule hayawezi. Mdomo kama kaikuwa jiwe. Kutongoza? Yeah. Ah, ukimwona mwanaume mwenzako ana mtoto yuko ndani anaishi naye fresh. Yeah. Ah, sio mchezo wewe. Na sio Mbasa tu baadhi ya wanaume wengi hapa mjini. Yeah. Ah, tongoza. Mtoto alielewa. Sipati shida. Leo naenda kujilia kiule. Nani? Nani? Yule mtoto misi ulomuona. Mtoto anamelemeta, mtoto kalainika, mtoto nimempiga voko ya maana. Nani alokubali wewe? Mtoto kanielewa. Wewe mtoto mimi na ngoja yule. Mtoto mimi wa kwanza kwenda mbele. Yesi akanifuata nyuma yangu. Mtoto akuelewe wewe wapi bwana wewe kuongoza uwezi. Wewe mtoto kanielewa. Yaani sasa hivi najilia tu kibuluda. Oya. Asikuogope kitu. Basa sio kweli. Huyu. Baba. Baba kutongoza shughuli baba. Mnajua nataka kusema nini? Sema nini? Sabini, sikiliza. Wewe mimi nilijua tu. Kaisingo acha majungu wewe. Pia kwa wewe mchawi, wewe mwenyewe una mama majungu. Basa wewe mchawi. Mama kwa naye naye unataka wewe mchawi. Sawa, sawa. Majungu. Umeona midevu ile?
Amna lolote. Uwe mtoto ule anakushinda nini? Mtoto bado mtulize nini? Paa kifuani atulie nini? Sasa kumbe kuchukulia mshikaji tunakaote mafu. Wewe mtoto na wewe acha mambo hayo wewe. Unakuwa kama na wewe mwajuma ndala ndefu. Unamsikiliza huyo. Upopoa mtoto wangu. Sasa huyo wivu. Wivu kwa wapi? Wivu. Mtoto akishoka nipenda. Ah, kumbe mshamba tu mwanetu wewe. Na koti lako kama Michael Jackson. Tongoza yeye kumbe shughuli mwanangu yule. Mtoto kanipenda. Ah, hauna shughuli. Basi unawezi. Kutongoza kipawa bwana. Kutongoza kipaji. Usione tu nani kupiga mbizi. Kupiga mbizi. Mwendo kupiga mbizi. Kupiga mbizi. Zama bila iris. Bila iris.